kutoka wadi zote Cherab, Chari, paka Blambesa na Ngaremara zote zimekuwa represented na rangi tofauti tofauti ili tuweze kuidentify pikipiki za hapa Isiolo. Na pia ofisi hapo ndani iko na rangi hizo hizo pia na majina ili mtu akiingia anaweza kujua rangi ya ward ambao bodaboda wanafanyia ni gani. Kuna sticker ambayo background ni color blue. Hiyo ni rangi ya county. Then pale ndani imeandikwa na rangi tofauti tofauti. Kwa mfano, ikiwa imeandikwa na rangi ya white, hiyo pikipiki ni ya Blapesa. Ikiwa imeandikwa na yellow ni ya Wabera. Ikiwa imeandikwa na red ni ya Burat. Ikiwa imeandikwa na green ni ya Ngaremara. Hivyo hivyo na wadi zingine zote. Sasa kama ofisi yetu iko hapa, kama kuna kitu yoyote ambaye ya serikali kutoka national ama county itakuwa imekuja, tunajulikana watu ya bodaboda, sisi tutatafuta kwa stage. Tuko na viongozi ambaye watakuwa kwa ofisi. Kama kuna kitu yoyote ya bodaboda itakuwa inakuja direct kwa ofisi. Kama ni budget ya county, kama kuna kitu tumedemand, mambo yetu inakuja kwa county. Stickers ambayo watakuwa natumia, hiyo ni kitu ambayo ilitengenezwa na ofisi ya county commissioner ikishirikiana na ofisi ya SID na ofisi ya OCPD na polisi. Na ukiona itasaidia sana kwa sababu watu wataweza kutambua pikipiki mbali na pia kuweza kuona imetoka kutoka eneo gani.